Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you're good and well. So subscribe to my channel to get a lot of information, a lot of highlights, a lot of news and highlights for totally. So today there are big game between Ice VITA from Congo and the group Bazzano. So I hope you will and you want to see this game. So that's your time to subscribe, like and comment in order to be the first or the one to check for the fastly. Mchezo huu ni moja kati ya mchezo ambao unatabiriwa kuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu ile kombe la Lina Futa ni moja ya kombe ambalo kwa kule nchini Kongo ni kombe ambalo linafanya vizuri sana ambapo linajumuisha timu ambazo zinatoka daraja la chini na timu ambazo zile ambazo zinashiriki ligi kuu. Wakati ni wako wewe ambaye mwenye kufuatilia maligi tofauti barani Afrika kutazama mchezo huu kwa sababu kama ulivyoona mchezo wa mwisho wa Ice VITA walikutana na Simba na wakaambulia kichapo cha mabao 4-1. Sasa hivi wamerudi nyumbani kwenda kujihakikishia kwamba wanakaa nafasi nzuri, lakini pia vile vile makombe yote ambayo yatakuwa yanachezeka ndani si kuyaacha hivi hivi tu. Mimi nakukumbusha ufahamu kwamba miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri Afrika Ice VITA pia wapo. Je, upande wa group Bazzano wanaweza kufanya vizuri dhidi ya Ice VITA? Wakati ni wako wewe ambaye sasa hivi unasubiria mchezo huu kutazama majira haya haya ya saa 10 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Mchezo huu utakuwa hewani na utakuwa unatazama, na kukumbusha tena na tena usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata habari ya matukio mengi baadaye.